Kwa majina naitwa John Kamau Njoroge. Na mimi ni instructor kwa Zakhan Driving School. Na tunatumia new curriculum. The best in the NTSA. So tumepitishwa na NTSA kwa kufundisha classes zote za gari kama class B1 for manual car, B2 for automatic and C1 for light truck. So we welcome you all at Zakhan Driving School.